Thanks so much, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, our good friend Rigathi Gachagua, all protocols of SAT, Adonibe Tumuge. I want to take this opportunity to join the church in celebrating 100 years, which we can't really take for granted. We are here to join in these centenary celebrations, and thank God for the milestone in which we have worked. MCK is a big church, and it is doing a very good job in terms of spreading the Christianity. It is not only in Meru County, because even in Tharakanithi County, you have MCK, and I can see our Reverend Peter Kariuki is here. Akwavi? Ndiye uyo uyo ndiyo mkubawetu wa Saino, Mala Consistency. Lastly, Antubetu, Tulea, Tukikungu wa Kilamiakega. And as a people, we have a debt, in a debt with a destiny. So ombi langu ni tuendelee kuungana pamoja. Watu wetu wa PCA pale waliunga, unajua wakati waliimba hapa niliona, mimi nilishakuliwa kwa mara ya kwanza nikiwa na chama ya KANU. They were talking in terms of love, peace and unity, and unifying the country. But charity begins at home. Tukiwa watu wa hii area yetu yote, tuko na kiongozi anaitwa the Deputy President Rigathi Gachagua. Tumuunga mkono pamoja. Because even before you, mtu wangu utuikala, we ende pere wenda antubangi, kana tisa asawa. Kwa hivyo tasi tukia watu wa hii mlima, ni lazima tuunge Rigathi Gachagua mkono, aendelee kutuongoza, na yeye azunguke hii Kenya yote afanye urafiki na wale watu wengine. We saw him yesterday, the entire last week, together with His Excellency the President, uko pande ya Nyanza. Nyanza is sorry. Na sisi tunaunga broad-based government mkono. However, tulingia kwa uchaguzi, we made a lot of promises to our people, including the need bridge, ilo mesikia hapa. Tumesikia maneno ya design, design imemalizika, tumepoteza watu wetu wengi, and those beautiful ladies who passed away last night, wanatoka Meru County. This bridge is serving the entire region. Your Excellency, sir, let us keep the promise. Let us implement the designed new bridge of Niti, Niti bridge for stability. Lastly, kuna hiki tunaitwa minimum guaranteed return. Tulizunguka huku tukiongea maneno ya majani chai. Tukazunguka tukiongea maneno ya kahawa. Our peers is here. Tulikuwa tunaongea tukasema mkulima wa kahawa akipeleka kahawa yake atapatiwa 40 excellence instant huko kwa after kipeleka kwa factory. Ile kahawa ikipelekwa huko kwa KPCU analipwa ingine 50. Ikiuzwa ile top up iko hapo juu atapatiwa. Kama bei imeenda chini ile itakuwa subsidy. Hiyo maneno iko wapi Your Excellency? So ombi letu, let us walk the talk. We promise these people a lot of things, let us walk that journey. Hali ya uchumi imezorota. Hawa watu wetu wanaendelea kuumia. Let us give them hope and let us walk the talk. Asante sana ndugu wetu na tunaendelea kuendelea. Mheshimiwa Mheshimiwa Kareke vyote amedogole uwezo mala. Antoka batoko wangete. Batoko wangete. Ninge Kareke vyote wangete. Let me also take this opportunity to recognize Forest Gajuju, the former women led in Meru County. Just as we were going to